DC. Niko hapa. Vipi familia Konde Gang najipangaje kwenda kumuona Softena? Nani? Softena yule mwanadada ambaye Harmonize aliposti juzi akasema uno kidogo linamshawishi. Hapana, sio shemeji yetu. Kwa maana ni kweli mzigo umerudi kwa Kajala. Mpira umerudi kwa kipa. Na vipi amebadili kitanda kama ulivyosema kwamba furniture zinaingia Jumatatu. Kuna kampuni moja imepewa inaingiza furniture Jumatatu. Harmonize hana ujanja kwa Kajala. Kweli lakini Harmonize alikukana kwenye anakana sana ongea tu anataka exclusive. Lakini mmoja wako wewe maneno yako yamekuwa ni ya uongo sana. Mara mwisho niliwaambia ulifanya mtamda nilisemaje? Huyu anarudi kwa Harmonize mlinibishia matokeo yake. Mjako mara mwisho uliwahi kusema uliongea pale jirani kwamba ukasema unavonishika hapa na hela. Nisikie mjako. Na hela naona unanishika hapa sana na dola hizi. Mimi ni video. Usio kanipa. No, unanipa pesa. Mjako unajua. Ulisema kwenye kipindi cha jirani, ulisema malaika anampenda Harmonize. Lakini pia mwisho siku juzi kati umesema kwamba wale ni mtu na dada. Kama uliona kama uko nadanganya. No. Kupenda na kuto take action ni vitu vya kawaida. Moyo wa Harmonize uko Kajala, kumpenda mtu kutokataa ni vitu vya kawaida. Ndio maana kama ni basi baki kaka na dada, lakini sio dhambi. Lakini Harmonize amesema mara nyingi sio ndo kuamini sana. Mara mwisho mimi niliwaambia namrudia Kajala mjia kwa sasa, kesho nakwenda kwa Harmonize. Kwanza naenda kwa Poshy afu nitakwenda kwa Harmonize kurekodi makoti. Kwa maana subiri kwanza, kwa maana Harmonize kwa wanawake wengine alikuwa akipita akiwachezea tu, lakini moyo wake upo kwa kweli. Mwanamke yote sasa hivi Harmonize akutongoza kwa mimi anakupenda na kuchezea kweli. Yaani mwanamke yote uwe na maini au una maini anakutongoza na kwambia tufanye maisha, anakudanganya moyo wake upo kwa Kajala. Special gani Kajala? Sasa ndio tumuuliza Harmonize. Ushaifunyiwa kwa ndani. Unahisi kwa nini imekuwa?